Father, I come to you. I pray that you be with me, Lord, that you guide me as I leave to go see my family, my children, my wife, Kanini, Lord. Give me journey mercies, protect me. Oh, Lord, you know what I'm going through, Lord. Oh, I need a miracle, Father. I need a miracle. I need a miracle on my journey. Oh, Lord, Lord, Jesus, it's not this miracle. Hug me. The miracle has come. Come on. Lord. You have to hug me. The miracle has come. You have to thank God. You have to thank God for this miracle. Okay. No, it's not this kind of miracle. So this is where you've been hiding for 6 months since lockdown. Ulidelete namba yangu. Uka change SIM card for 6 good months. Every month ulikuwa unanitumia 30,000. So sasa hii sipati hata bob. Angalia venye nakaa. Mimi nikatafuta mango za mtumba. Sina hata heels, makeup. By the way, sasa nataka 10k. 10k heels ni nunua makeup, nitengeneze nywele, ninunue dress, ni buy heels. Sasa 10k. Sasa. Alafu for those 6 months, hizo ni 30 times 6, 180,000. I need it right now. Kwa nini bank? Kwa nini bank? Sikiza nikwambie Vanessa. Mimi ulikuwa umenipatia blood pressure, ulikuwa umenipatia stress, nilikuwa nimeanza kushikwa na stomach cancers, nilikuwa nimeanza kushikwa na vitu vingine hata sijui daktari niliziita nini. Mimi vile nilikuacha, mimi hata sikukuacha kwa mbaya. Hata huwa nakuombea. Si umekuta nikiomba hapa? Umekuta nikiomba. Unaona umekuwa pastor siku hizi. Faida ni nani? Unamwombea kila siku. Oh, sasa ndio mnafanyia maombi. Oh, that's nice. So sasa faida ametoka wapi? Listen, I know everything. Oh, you don't want to know, nimejua hapati. So, if you're not going to give me that cash now, I'm going to scream, remove my clothes, and tell everybody that you've raped me, okay? Please, please, usiende hapo. Mimi wajua mimi naweza kukuitia polisi. Naweza kukuitia polisi sasa. Unafanya nini sasa? Unafanya nini? Unafanya nini sasa? What are you doing? Please, take it easy, take it easy. Sasa, wacha hii story kunayo. Sasa unaanza kuleta mambo gani sasa? Ni nini una usitoe nguo tafadhali? Usitoe nguo. Usitoe nguo. No. Usitoe nguo. Please. Please. Can you talk? No. Tunaweza ongea. No, tunaweza ongea. Can you talk? I'm going to remove my clothes and tell everybody umeni rape. Unasikia? Ah, yeah. Vanessa, you know I'm a gentleman. So hii story nyingi. Sijui kutoa nguo, sijui nini. Mimi hata siwezi nikakujia polisi, nitakujia ya nini sasa? Unajua tumetoka mbali? Unajua sasa simu yangu sijui ni nini ilifanyika, ikaingiwa sijui hizi, ikame ingiwa na corona ama ikaibiwa. I don't care. Namba yako nikapoteza. I don't care. Sasa nikatuma pesa. So you know any landlord? So I don't care what you're going to do. Mimi ni landlord. Uza plot, uza nyumba, uza whatever you have to sell. I don't care. Otherwise, mimi nataka hizo pesa sasa. Na kwanza sasa nipate kwanza 10k niende nikafanye shopping, ka make up living ni nini? 10k unajua hata tenant hapo wametoka wote. Sasa tena ndio umetoka pale kwa nini? Hata sina pesa. I don't care. Sasa nitatoa pesa. So ni landlord. Ama wewe ni landlord suti, eh? Wewe ni landlord tu kujionyesha. Hapana, hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Hata mimi ni landlord wa kweli. Mimi ni landlord. Sasa tufanye hivi tusikizane. Sasa si nini? Si ufanye hivi ukuje kesho kutwa. Ndio ni shughuli kesho kutwa. Oh. Eh, alafu nipatie namba sasa jioni. Hata naweza kusema. You're not going to scream. Goja. Nikuambie kitu. Unajua Vanessa, by the way, I've missed you. Eh? Sasa, hata ningekuwa na namba. Hata ungekuwa nimepatia mpaka kwa. Wewe, tumeomba pesa saa ya haraka. Unajua hata hapa kuna pesa. Wacha nitafute pesa. Nitafute pesa. I don't care. Eh? I don't care kwa utatafuta kama utaiba. I don't. Sawa. Mimi niko natumia hivi. Hata lafu sijui kidogo Saida. Saida sasa siku hizi ndio ameniteko. Eh, wacha hata Saida hier. Hata Saida yuko hapa. Yuko. Wow. Sasa si wacha ni kutafutie hika 10k at least. Sasa alafu unitumie 10k and then safari yako hauendi mahali. So utajua venye utaambia wife, watu ushago, wewe utawaambia. Sasa amana prison na in my own place. You're not going anywhere. Kwa nini sasa? Si nipatie 10k uende. Nimekuwa na dry spell. Two types of dry spell. Ya kwanza physical dry spell na financial dry spell. Ay, so, for now,
metaka financial stability and then you get stronger by that. Lakini si kwanza ni kutumia hiyo 10k hata kama sasa hiyo ingine unanitumia 10k sasa niende nikanunue nikafanye makeup eh ka dress and then hiyo ingine nitaka within 30 minutes. Okay. Tafadhali. Hiyo ingine 180,000 nitaka within 30 minutes. Sasa wana sasa wana. I don't care. You are a landlord. Wacha nikutafutie pesa. Sawa. Wacha nikutafutie pesa. Nikutafutie pesa. Wacha na kunikimbiza. Sasa ukinikimbiza namna hii unajua sasa, unajua vile nimekusaidia. Hello? Yes, Kanini. My dear, how are you? Mwa kuendelea tete mwa. Sasa nilikuwa nataka nikuambie kitu. Mimi niko na shinda, niko na two bad news. Niko na bad news na very bad news. Sasa niambie nitaanza na gani? Serious? Au nikuanzie na bad news? Sasa asubuhi nimeamka vizuri vile tulikuwa tumepanga. Hata nitakutumia picha, nimepack kila kitu iko ready. Lakini sasa nikitoka tu hivi watu wa KRA wakakuja. Watu wa KRA kukuja hapa wakaniambia niko na 5 years arrears ya taxes. Sasa wakaniambia 5 years nini wananidai pamoja na penalties ni 4.5 million. Sasa hata sijui hiyo pesa nitatoa wapi. Lakini sasa wameniambia sasa nikawapembeleza nikaongea na mkubwa yao. Yes. Akaniambia akanipatia at least two days. Leo na kesho. Akaniambia atakuja, sasa watakuja. Sasa niwatafutie hata kama ni 200,000. Yes. Nikiwatafutia 200,000 ndio sasa waweze kutoa hiyo mambo. Lakini sasa yes. Sasa hao sasa wakaenda. Kwenda hivi kitambo hata sijafunga gate. Watu wa Kenya Power wakakuja kwa plot. Na walikuja na polisi kwanza, wakakuja na inspector, anaitwa Inspector Vanessa. Sasa si wamekuja sasa wakanishika. Wakaniambia nimekuwa nikiimba stima. Sasa vile wameniambia nimekuwa nikiimba stima, sasa wakanikimbiza sana, wakanishtaki na mashtaka mingi sana ya breaking and entering. Ingine sijui drinking and driving. Ati nimefunja hata sheria ingine sijui ya constitution ya 2010. Ingine sijui inaitwa Penal Code 263. Sasa nikashitakiwa na mashtaka kama 10. Ingine tena wakaniambia ingine ni ya DUI, driving under the influence. Ingine ni ya DWI. Sasa nikawa makosa ni mingi ikahesabiwa. Inspector kwa hapa hata nataka uongee na yeye. Sasa akaniambia hiyo makosa yote ikiwa 10 hivi, ati nikipelekwa ananipeleka committee, ati hiyo ni 50 years plus. Ati ananiambia nikitoka huko nitakuwa mzee, hata sitakuwa naweza kukuona. Na hii macho yangu. Sasa mimi nataka unisaidie. Hebu ongea na inspector hapa ndio akueleze hii nini kama hii mambo ndio ujue ni ukweli yako serious. Madam. Habari yangu tezana nayo. Hebu sikiza madam. I'm not joking here. Huyu mzee wako amekuwa kiba stima na tunampeleka, I'm sure utataka kumchukua hapo hivi kamiti. So, tunataka pesa saizi. We, ebu lete yu nyororo hapa. Yu mtu ni kama na nichezea akili hapa. Afisa, chuku yu mtu. No, we, inspector. Hurry up. We, kanini, sasa we sikiza sasa. Unasikia wanataka kunibeba saa hii, wanataka kunibeba. Leto pingu. Madam, goja ni mkingu. Goja, si unasikia. Hanakisha abo, kate usimu. Sasa, goja kito. Sasa, fanya hivi. Si, wakati ulinitumia pesa, uliniambia ile ulinitumia affair. Kuna, ile uliuza makaa. Ukaniambia kuna 5,000 imebaki kwa simu. Si, hiko tu kwa simu. Nataka unifuadie saa hii kwanza tu nikiongea na inspector hapa. Alafu fanya hivi, enda kwa mama mwendee hapa kwa duka. Wewe ukamwambia kupatia another 5,000 in the next 5 minutes.
ndio nitumie ni top up. Sasa ndio nipatie inspector hiyo 10,000 at least yaende. Alafu nataka ufanye hivi. Ile ng'ombe unajua sasa, si unajua sasa hakuna shule, shule mpaka next year. Ile ng'ombe tulikuwa tumewekea kamene, sasa tumuuzie hapa Oktoba, tumpeleke form 1 next year. Nataka kesho uamke asubuhi, si ni siku ya soko. Enda ukaiuze. Na hiyo ng'ombe najua inaweza kutoka 80,000 ama 85. Sasa wewe nataka uende uuze kesho. Alafu nitumie hiyo pesa. Ukinitumia hiyo pesa, Kisha. Sasa, sawa, nini, wacha nikate simu lakini si utume. Atumetuma tani, already imeingia. Sawa, basi kimbia hapo kwa nini, kwa mama muende hapo saa hii akupatie another 5,000 unitumie. Sawa, my dear. Aki niombea sana. Sasa hata siwezi nikakuja haraka sasa mpaka nimalize hii mambo, otherwise nitafuata huko nyumbani, nitashikwa, nitafungwa kamiti. Please, uniombea sana. Hata ufunge. Ufunge tafadhali. Wacha nimalizane na inspector hapa. Thank you. Love you. Sawa. Kedia siana. Yes, thank you. I love you too. Sasa unataka hii, sasa hii ndio maisha. Sasa hii? Yeah. Si ungoje nyingine itume. Tuma kwanza, itakuja baadaye. Nitumie kwanza. Si ungoje. Nitumie kwanza. Yaani, uwezo kanipeleka polepole. Unajua? Ulimpeleka polepole. Acha nikuambie. For 6 months ulimpeleka polepole. Do you know mimi nimechange? Do you know mimi nimechange sana? Mimi nimechange sana. Unajua mimi nataka kukaa kwa amani. Kwa nini ulinizima simu? Ndio ukakataa. Sio kwa mbaya. Sasa wewe sikiza. Nikukutumia hii 10,000, wewe enda. Hizo zingine nitakupa. Hakuna penye naenda. Kwanza hizi mizigo zako zinabaki hapa. Tunabaki na wewe hapa. Sasa tuwezi tukakaa hapa. Tunabaki hapa na wewe. Mbako nitumie 180,000. Na Saida akiru? Hai, do I care? Mimi ndo first chick. Na mimi sina sponsor wengine. Hizo ndili. Kama yako nizo au masponsor wengine, I don't care. Lakini unajua. For me, I have a sponsor. Lakini unajua nimezeka. Sasa hata kuna vitu ingine naifanyi kazi. Not talking too much. Ebu, do something. Corona. Kutoka tu doctor hii. Umeenda. Ama ulishikwa na corona na sijui. Acha mimi. Uko hapo penye nimetoka kuna corona. And this is the safest place that I can stay. Okay, na unajua naweza kuwa na corona. Vile unaniona hivi. Wewe unajua kama mimi niko na corona. Sasa ndio sasa to keep you 5 meter distance ukani. Nitakupatia mimi. Ndio nitakuhug. Hata nijosha mkono na nisha kuhali, don't worry. It's okay. Ah, Mungu atunisaidia. Sasa umekuja kuji quarantine hapa peke yako, sindio? Anyway, tumalize hiyo mambo. Wacha tu ishie hapo. Sawa. Wacha ishie. Si hiyo ingine ikija na kutumia. Wacha nikutumia hiyo ingine sasa ndio tumalize hii mambo. Wewe ndio kwanza uende ukatengeneze ndio. Sawa. Mbona ngaje? Jiyo. Sasa are you happy now? Very happy. Sawa. Wewe ndio utengeneze nywele ukuje baadaye. Wewe utanikuta hata hakuna mahali na yeye. I promise. Sawa.
just look at me, eh? I'm not that cheap. Do my best, and then you get what you want. Sawa, sawa, sawa. Thank you.